leo nimekuja kuambia ndugu na wadada, kupitia mateso unaopitia nyinyi mmeingia hapa katika maombi, na wale wengine wanaomba saa hii, kile kiliko saa hii ni makilio uko nacho, lakini Mungu ana divine purpose katika answer ya maombi yale unaomba. Wacha ni kuambie, unaweza lia kwa sababu miaka mingi umesumbuka, nyumba yako imesumbuka, lakini maombi ambayo umeomba yana cause bingu isitulie. Hallelujah. Yana cause binguni kusiwe na amani. Mungu anaamulisha malaika, amkeni. Saile Danieli alianza maombi, malaika ambiwa amuka, akaambiwa amuka, enda ulimwenguni. Alipokuja ulimwenguni akiwa in the spiritual realm, akakuta vita ya mapepo, wakamfungia. Danieli akaendelea na maombi, akaendelea na maombi mpaka siku ikawa 21, anaendelea kufunga kula na kunywa. Baadaye ndio malaika akafika kwake, akamwambia kutoka siku ya kwanza ulipoanza maombi ndipo nilitumwa, lakini nilifungiwa na mfalme wa Wajemi, akawa na upingamizi. Ulipoendelea na maombi, Mungu binguni akanitumia msaada, malaika wa vita anaitwa Mikaeli, akashuka na upanga. Mimi naona maombi ya Danieli yalipoendelea mbele yakachochea katika hali ya kibingu. Yes, I need someone to understand. Yaka cause bingu kukosa kutulia.